jina la mamlaka yetu lilivyo, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, tunatoa elimu kwa wakulima na wananchi kwa ujumla juu ya uzalishaji uliokuwa rafiki, unaotumia viuatilifu kwa uadilifu, na sana sana tunawasaidia wakulima katika kuzalisha mazao ya kupata soko la nchi za nje. Kwa hiyo tumepata kero mpaka sasa kwa wakulima 20 na tumewapa maelekezo namna sahihi ya kuzalisha na kutumia viuatilifu kwa hali ya usahihi kwa ajili ya usalama. Kwa hiyo tunaratibu biashara ya mazao ya kilimo nchi za nje, na kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunamwezesha mkulima kuzalisha na kumtafutia soko na uzalishaji wake uzingatie ubora unaotakiwa sokoni. Kwa hiyo tumepokea kero mbalimbali na kuwawezesha wananchi kutatua kero hizo, lakini pamoja na hayo tunahakikisha ya kwamba wakulima wetu na hasa sisi wananchi sasa kwa ujumla tunahakikisha vyakula vinavyouzwa kwenye masoko yetu vile vya kilimo vinatumia viuatilifu kwa njia iliyo sahihi kwa ajili ya kukinga madhara yanayoweza kutokana na mabaki ya viuatilifu kwenye chakula. Kwa ujumla, mgeni rasmi, karibu sana. Hii ni Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania. Tunafanya shughuli zote hizi kwa kuwezeshwa na serikali ya awamu ya 6 na tuko bega kwa bega na Mheshimiwa Rais katika kuwezesha taifa letu kuendelea mbele, hususan tasnia ya kilimo, kwa kuwezesha kilimo chenye tija kwa kupambana na visumbufu katika mazao na kumhakikishia mkulima kuzalisha kwa tija. Karibu sana Mheshimiwa. Asante, hongereni sana. Asante. Niambiwa mmeanzisha ofisi Dodoma, mko sehemu gani? Tuko karibu na hapa, karibu na ofisi ya madini, karibu na ofisi ya makao makuu ya polisi mkoa. Tuko hapo katikati mkoa. Sawa, karibuni Dodoma. Huku tuna changamoto, tunataka tuanze kuuza vyakula vyetu nje. Sasa lazima mtuongoze vizuri kufikia huo ubora. Amina. Tunafanya shughuli kubwa sana ya kuhakikisha ubora wa mazao yanayozalishwa kwa kuzingatia matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, lakini tunafungua masoko mbalimbali kwa ajili ya wakulima kupata masoko ya kuuza mazao yao nchi za nje. Karibu mkuu. Asante, hongereni. Asante.